لدى تعارض الدليلين اجمعي، فانسخ فرجح ثم قف لا تدعي، ورجح الأقوى من الظنون في الجنس والإسناد والمتون، وفي دلالة وأمر خارجي لا حصر للترجيح تم ما رجي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، luego استقودها الأدلة المختلف عليها تغيير خريفينا na škodele manze si dalil izo zote dalil skhifena si adadien izi ni qawlu sahabi škodele le ayamu ije na sharu man qablana škodele le zi segon izi zote ni dalil sabba na škabilo izo ne mutafaq alayh istakwa dalil kumna moi sa usuliyina wa khifena qawlin bigi wako wengine wasapata dalili zote ni kenda tu al-urfu hawasabati na sadu dharai hawati hapa al-urfu tilo karka karka kuje ni karka kawaid fiqia utio na sadu dharai na hawa mashafi'ia hawa isowi nitu kwa hudu mika sadu dharai soi la yakhtasu bishafi'ia lakish takodega tukiwa maanai sadu dharai lakini ishuhurishie kashafiia kwa watu mkiita hii. Okay, isa kulu sahabi si ipitilila basi chahadir kwa yo mahali khalifena ni apa chua sahabi na ufatwa na haisoi kwa yu ifafete na haisoi mtu khalifigo kama dhahabu ya shafiia jadid suu hujja hii, suu dariri lakini kahanabila ni dariri hii utu mkiloa na mahala zingine zote wafikia na madhhabu zote ni hapa tu khilafu shafi'ia kama madhhabu jadid hawatali madhhabu ya akhir ya shafi'ia ya jadid ya aina ibiloa kwa ya akhiri istidlal bil qawli sahabi alladhi lam yu'laf intisharuhu haisoi kwa ifafete wala takumuru bkhalifio chwa ya khalifio la iwafikia na baitu mikilowe kama madhhabu wote ba. Okay, na ama shar'u man qablana nayo shar'i ya waro apisom beritu na kama madhhabu shafi'i haitumikilowi lakini khalifena madhhabu zingine ukhira baada ya madhhabu zingine na yao stakodea maslaha maslaha maana ziko nuu nyingi maslaha ni nini ni chintu kwa cha kongola faida kwa mtu na kuangala chintu mapi chino faida na kwa damadamu jabu ina ufaida itakuwa ni dalili maybe kufanyiza watu chitu mape wajibu kwamba mtu jabu ina wajibu hai wajibu jisai mu Qur'anini tramu hii mu kaka dalili nne za Qur'ani sunna ijma'i na qiyasi anrai mmeza kusana kufanya wajibu we hii mu kaka maslaha takabilo ina ufaida chitu hichi ina ufaida si isa tena faida za kula mna nyingi iko faida imo asli faida hiyo katika sharia imo hiyo tumikilowa faida imo na sharia isa kama mundu kutuma sadaka so wajibu hiyo lakini ni sunna ambu kutuma zaka ni faida kwa sababu watu maskini kusaidoa isa iko faida katika sharia baidu kurila faida hiyo huwa ukadruwa tumikilowa lakini iko chintu chingine chana faida nacho lakini katika sharia izeba sharia izeba faida kama hiyo ya kama ni faida ya sharia izo kama riba riba ina faida hiyo watu pata pasa deni pata kuwa numba jabu nyingi kadro kufanya maslaha yao lakini faida kama hiyo sharia irebege hiyo riba irebege خمري قرآن نيمو ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس إنه منفعة لكن شريعة منفعة كما إيو ربيغ اختلوكاك إيو نايو حقاد أشخادر اختلوكيغا دغيغة مسلحة
kada ina no kamri ka sabai no faida shadir ko da sa faida kama iyo patro ka kamri sharia yize naiko maslaha yingine kaka sharia ndai ita kuhadoa ni sura wa mambovu ni chintu na faida yo lakini kaka sharia mujiru takichaambia ni sura faida hiyo amo ni mbovu hiyo vile al maslahatu al mursala ni maslaha maana ila silayo peke mujiru takichivisha ba inafanywa ambo isifanywa isa mfano kama ndigani kaka andiga traffic light hizo ziko ina faida a ina faida traffic light huwa inafanya watu kusevu hayati za watu imo kaka sharia maza traffic light raimo irebela itakureboa isa madamu rai itafaramua wala itakureboa kuvilua almaslaha almursala na mashekhi wa khalifene habari za maslaha mursala madhhabu khalifena na shafi'ia wanaiwa kukuwabo jisao mashuhuri katika kwa kwa hawa khiri kutumikula maslaha mursala kana dagiga hawa khiri muri kifanyiza su haramu laki kwa ina fanyiza watu wajibu hawa khiri laki alimamu al-Ghazali kakachiwoche hadiga ichiwa ni maslaha ya dharuri ukadiruwa kutumikiluwa kakachiwoche al-Mustasfa isa kasayo maslaha mursala ya wanyiza mahala antatu ya wanza grupu ya kara chintu cha dharuri acha chintu cha dharuri ni chintu gani ni chintu hafidhu dini wa usabatu dini kwa niku hafidhika ambo chintu cha niku hafidhu nafsi zindu za dharuri ni ila mnandhanu zo chintu niku hafidhu dini ambo chintu niku hafidhu isa chintu niku hafidhu dini kama ni kama Sayyidina Abakari radiyallahu anhu mudai kwa meguani kwa Qur'ani kwa ina kumanganya isa iyo ni tafaramua mtu mtamambia ita kumanganya kama hala moi lakini ni chindu iwene kwa ni maslaha na maslaha iyo ni maslaha ina kuhafidho dini ya pili ni chindu kuhafidho nafsi zinu ningi ziko kuhadhu kuhafidho nafsi moi basi yu ni traffic light yu kasabu nafsi ruhu zina kubaho ruhu ya madamu isa ni muhimu na kuhafidho ni kira dharura na chintu ina kuhafidho nasabu nasabu wengine shaka wengine ufasira al-irth sharafu ya mtu isa kasa hiyo zina ifanyiza haramu na ai chintu huweto nasabu kingairirini usulua kwayo ini maslaha hiyo hutumikiloa na chintu hafidho akhiri kama isa kwa khamri ni haramu na ai chintu maapi chinge shok wa khamri shitakadiro ku angamiza akhiri ya maadamu hiyo nayo huwa ni maslaha itakuwa ni mursala na chintu na hafidho pesa maana maagi ya wantu kuhafidhuwa kwa hiyo yatanahtalua na wantu wengine yatanakubaha maagi na hizo ni katika maslaha kasa hiyo kira dini iko mtu umeiza tunda mkono na kufanya kiasi ai chintu chinakuetro maagi ya wantu kinga mahala ambavu isa maslaha hizi sio al-Imam al-Ghazali tikarka dharuriyat tigo na tikarka grupu ya masalih al-mursala lakini Sheikh Tajuddin Subki kaka chuoche jamul jawami' jinabi kano ra'iye ni kwa izi zoba asli bazimu kaka sharia zo izi soba kaka mursala so hii ndio maana nu'i ya al-maslaha al-mursala lamna antaru chatiwe kana ni dharuriyat izo khadruwa khutumikilo al-Imam al-Ghazali hatiwa lakini siku zingine hajiyat ni chintu maslaha yu lakini suwa wajibu basi haja tu madama ni kihtajia tu mfano mwe hutomoluwa kama mtu kuwa numba ka mortgage ni dharura yu beto kuwa ndigani huwawi ni chintu na kihtajia tuwe na yako mfano mingi chintu cha madama huwa na kihtajia lakini suwa dharura na khasa tena kwa hiyo ni chintu inangiwa ribapo okay ya tatu ni kwa atahsiniyat hata suu haja basi ni chintu tu ufanyo hayati usura tu masalaha kama izia za akhiri izi mbigi ya stumikilowi kana dagiri ichiwa ni mubaha takadira kifaiza chintu cha haja ambu tahsiniyat laki ichiwa ni chintu haramu cha haja hajuza kufanyo wa ambu tahsiniyat laki dharura
hata hiyo chifu asili ni haramu, lakini dharura yasego, lakini dharura iwani chindu shitakuwa hala shoka kazi kruzi stanoze. Kama mfano wera kutomo, yuko mfano mingi, lakini mfano moi chwa mtu na kufaka andaga siku nyingi nitakuja na iwa isa chiza kuja takufa, hapo ukhadira kuja chindu mabe cha haramu haba moi ya kudirika ruhwe kakadri ita moko na kufa. Na chumaiza chingale al-istihsana au ni dalili nyingine ya sharia hutumikiliwa katika dalili sharifena. Al-istihsan ni niyo ni al-udulu bihukmi al-mas'alati an nadhairiha lidalilin khas, mundu kutama mas'ala kito mwafatu wala mnambari suu jisayo yiko inaiwa kasaba dalili mape khasa yiko isa. Mfano ni niyo isa mundu chajira numba ambo chajira aiji yinrusula kiwawa faidae na kwatu mahala iyo chajira numba hiwawa kwa ayma anina kanta mizi katha ambo kanta mika katha na ijara na kutumwa katha isa asli ya masala ni iyo, lakini iko masala mape mashekhi wa tumewe fatwa la mnambari wa tumewe kama masala ya mundu kinga chooni zamani laki zako zote vile hammam akshata zamani za mtume wa sallallahu alaihi wasallam na ziwako zoo ichingiliwa chanda kuone mahala public mahala am chandroa mtu tuma pesa chingia choa ka pesa choa isa tena hayo fi kanoi mai makopa kama tutumike huyu ile trikam hambilwa ingia chilawa na kuweka pesa hapo na pesa hiyo fi kanoi mtu chilawa uje takuangala maybe jisa chochi kwa mbo maika khasgane ma zuta qiyas takamba to makada ambo mbe takhtomo muhimu ni qiyas shtomo lwa chifanya qiyas tu isa iyo ina nafana na jisa sharia hadiyo kwa lazima ijara kiwoni kamu na yawe na hatrao ni kamu isa mashaykh fatwa ii watomele wahdi hujuza ichirashwa nidhamu za sharia lwa hajuzi laki khadra masala ii wala siri wahadiri ii maanae ni mustathna kadalili khas, kadalili gani tena wahadiri itakuwa adibu kanda sabatula wanfu mayawa na kuwego na ii ni haja ya wanfu chahitaja zaman izu waliko kakasa ii yu vila al-istihsan ni chintu maani asli yusu kwa iwe haramu ambu iwe hajuzi, lakini mashaykh wa khirili kwa hujuza kasabwa hari nisawa yiko kisa ii yu vila al-istihsan na iyo khirowa nayo ichwa iko dalili khas iyo taku mundu inkiro lakini kwa taarifu ya pili istihsan dalilu ni yanqadihu fi dhihni lmujtahidi la yumkinuhu taabiru ana mara o mundu sheikh mujtahidi wanao dalili ongoni kake nayo lakini khadir fasir lawandu hutomo ayo fatwa hutomo khambila mina kwa najisi chambila dalili niyo hada mi sana khadir lakini kwa najisi mi isa iyo suu hujja iyo ya khirobi mbeka wa shafi'iya wa khiri ba hata iku qawli ya shafi'iya adigo man istahsana faqad shara' imam shafi'i adi ya mutu wa tukhtumiko istihsan o isa sharia mpia na baadhi ya madhahib wako ingine hukiro to a certain level yani sisi mifano isa hapa ii korsa ii nahpitilu waka ya jumla tu ina taarifu ya tatu istihsan ni mtu mujtahid kintu cha ibn barabara ka akhiri ya kintu cha ipenzo na usu hujja na iyo khadru waqt lo example karka maadamu na yo khibra karka ilmu mape iko mara huwa chindu uziza ye na kuona jabu ila mna ila ki khasir na khadira na khadira kwa evidence lakini ye na kuona jabu ni jisio na huwa ni barabara isa ya hadigo lakini hana khadir kwa hada iyo vila istihsan ni hutuku kaka mara nyingi lakini sio Shafi'i hashkiri. Okay, chimaliza madhhabu khiro shita kuangala Hanabila hudhukura wa lakini nisila kuangala tafasili zaki shita kujiba yu chimaliza inshallah. Okay, chimaliza استحسان كما يزي اشتنقلك
العرف نايو عادة. العرف معناه ني تشيلو تشوان روا في خينو كو تشنو شني برابرة ني عادة معناه ني اعتبار العادة حكما يو عادة خصبتو كوايون ديو با جج ديو حاكم كختي بتش حكم ويا شريعة. لكن سو حكم فيها نكر كمسألة زي اجتهادي زيش كامنون عرفو دليل يكو عرفو جميكيلوان نيو خذ العفو وأمر بالعرف. مجرد قد وأمر بالعرف أمره عرفي معناه نتين رجع دليله خيره كشرع يكرش عادة. لكن كشرتزة زكو بعد يزين رو مجرد فنيزين كوازو هو رش عادة نستكويا فان سمون رو كنشنا مكيبه خبير وعاشروهن بالمعروف انشانناو كمعروف معروف معنى نتين شوان رو بينجي هونو كو جابيو ني برابرا شوان رو هونو معنى نتين رو مابي هونو مور جن فانزا مكيوه وسبتا قوايو ني جابو سورا وان رو فرهيغو نا ايو سلا فانيا لمنا إلو نا يكجي هم بيجي زيبا مكي نا جن فانزا مبلي جن رفواني هونو ني برابرا يو فلا عرف يكو ينجين فانو مينجين سخبيني كما نفخ إسا mundu chwaye nakhtomoga kwa wanawe na mkewe kwa imani nakhtoma kiasi huna kwa ni barabara ka ada kiasi iyo na mfano mingine di khudi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf sako da wa waladiki hapa mutafaka ala hadithi ini muke mubliwe kubakhiri zaidi shahih wako nakchani Abu Sufyan wako mubliwe kashtomoga nafaka na wako tajiri hazako tajiri zaidi ya milionea tena chilawa chamletea pesa basi mke mwambie mimi hutaka shatini kake utomo ya mi kuhadiro bila ikiwa basi mtume sawa sala mwambie tra hiyo itakutosho wena maana bo ana stare ningi tachin kutosho wena maana bil maaruf jisa ada huno mtu kanawe kiasi gani hutumikiwa senda fanya israfu stare haba wala stare ningi taka maarufu na dali nyingine ni mtume sala salam hadigo ma raahu almuslimuna hasanan fa huwa inda allah hasan kinto cha islamu na kuno ni sura na kamujitu ni sura maana waislamu wingi wote takriban bo majority yaona kuno barabara na kamujitu ni sura ahmad pokeo karka chuo cha musnad ahmad na huwa mawqufun hasan ni hadith mawquf yo maana yerebtemeka sahaba itakoma kama mtume hadithi hii ni sahaba hadigo lakini tunaodhana kwa imka si mtume kasa hiyo maana hadithi almawquf ni maana hiyo ni sio isa taka sharti ka sharti istihadira maza kurasha ada jo ada ibadili shi wa fi kuna mi khamri ambu wa hoti na kingilo wa riba istihadira kurasha kwa dani dalili istihadir kasabu ziko sharti za kurasha ya urf sasa ya urf hiyo ni dalili asli sharifena دليل نقول إذا القرآن والسنة نقيا قياسي إذا جنازة خاصة بين هاتو زكان را مبيج زكان القرآن والسنة إذا نديزه هو كشريعة هو يكون ديزه إجماعي نتين هو إنك تشونيتو مشيخ وشوا فخانا هو إنك تشون كما قياس الدلالة إنك تشون يكوا حكم إيه مجيتو هديه نقياسي هو تنحفنا قياسي لكن إذا زينجينه هو إذا كان زين حكشفته يوم القرآنيني إذا شرط زينيو يكان رسوله خالف الشريعة تين تجمع كعادة إن خالف الشريعة وخدروه كرشوة خدروه دليل إذا خالف الشريعة تين تخالف الشريعة هي في بيلي اضطراده ككوي عادة وانروت ونخفانيو ما لابيكم ويقولوا سوتو وانروبيك وتاتو watu wote au ghalabatuhu ambako ni majority watu wingi maana watu wingi ndio zaidi wanafanya sio nusu nusu 50-50 chiza kadro kwa rasho ada hiyo chimaliza adamu tasrih bi khilafihi ikiwa kwa mtu oyo mtu na kwa rasho ada hiyo fanya wewe mpawi na kudili na mtu mape menzio isa wewe lazima kubrasha ada isa wita kumamato nae
لكن عدم التصريح بخلاف شوية خم بيمس بين دي أدائي شوية خم بيمس بين دي وهو قادر كوميكا أدائيه ولو قادر كوميكا دليلي نخبا فانو إذا بعد يانتي زو عرب ومون تشوى زومبو هو ندليفري نكبوري بتاخدو مواقع بيسا تكوى زيلي تكوى فانيشا بس زاوية تكمبلوة يو تخفن يكوت يو بي يشينتو هواني إيمو منزين تقبير لك فكرة غبورة نوبان إس جاوية تو مواقع بيسا نوما بعد وقتي وخم بيغي تو مواقع بيسا زا أزوى ما تو مواقع بيسا مازو إذا نوبان كوين را يفاين زا دليفر نوما بلاي تر بيسا زاوية كتلو زومبو يو يتخدر كيزا تكوى دمينا كورا شعور فواب عادة ميؤوني جسي مجوريتي كل محالة تقريبا محالة زوتي إذا مثل نحطو مواقع بسيسو حتى جنرنا محبيقنا محكماني تخشين ربي لكن عدم التصريح بخلافي شو أبنا كو دخيو خمبيه بي إن زييني بي إن نحبيقواني كأجر كذا إيشو أي كودي هاي رشوي بس إعادة تكو رشوي أي كودي تكو أبو تيغي نكما ديسكليم بزي معنى مي سو بوري دليفري سو يوناوني شرطي إيشو إما ميلا هو رشوة عادة إيشو إيكوديلا هو رشوة إيكوديلا شما إذا سبقه ومقارنته لما أريد تحكيمه به وسلوك وإيو عادة إيكو قبل يأكشن إيو خطوك إيشو أسكي عبي وزيو تينتو تاسا عادة رأيكو يمون ربك لك بوري لكن عادة إنكو بعد وقت تو ميبي بعد ميزي عادة يوم بيه إيو إسا يخطو ميزي بيسا بعد ما كان زيم دعويته بي هديكو أبا شيت ربيكو أو بيكو كبوري أو خسر سجوا مي بيسا قبل ما كموي أبو هايين في تقام بلو عادة يجي بعدته يشتين ريو قبلي سيو نزين هون ينجي كركا خانسة كركا كونتراكت كركا معنى عقود جابو هو رشو عادة شو إما ميلا هو باي ديفولت نكو رشو عادة أوكي سيو عرفو زيكو لمنا ننجي مرة هو عرفو يحكودا معنى وان هو كودو جابو سيفو إطلاقو لفظ الولدي إذا موتوا كهدا مانا ولد كركا عربو ولد ني مانا مين بيغي بنا مناشكو في الولد لكن اسكيزي كو عادة ولد هم عانشا مين بيغي هي مانيش مناشك إذا تينا إيو نعرفو مرة موتوا عانشا وصية جدي عانشا وصية ديغي وصية إين دا نمان ديك اللي أولادي نمان ديك اللي لو إسا تقرأ شو بيتري تقرأ شو عادة ما دام نولد كوني وين بيجتو أم بوي تقرأ شو نوانا يوتي إيو هنا مرة ما شيخ خليفانا هو رشوا بيسوا شرع بيجا مو بيسوا عادة إسا مزيس إس قادري كهذا ربيعه سو المهم سو يون ديو ترفع قولي شو هذا كعادة ينجينا إشترين رو كما إسا جينا وان روتا كوتا فسحة منتجاني منتف ما جمان أجمان تزوا عربو سكيزي na apa fasaha ini jima pil na fuma jima isa ini ada stendro che sa mutu ajir la kazi apa isa na kambila fuma jima to kazini tamambe ini ada hendro kazini cho ana kupapisa sama zaidi ambo cho ay kon tiza arabu jima na kambila to kazini icho ay mutu pela kazi ntakambilua siku gani hendro kazi pela to ambila full time kazi numa jima ntakenda shishila na kudawa toa apo takwa na undiga ye sababu ya takambilua ndo jima kazini wafikana kwa ayo ni kazi full time tu ok na mara huwa iyo ada omuru na ayo ni watu wote kama isa alistisna kaka istisna humanisha newa ni mtu kufarama kufanyi zwa zintu manufacture asliye yo raiko kaka dariri kwa ayo kaka fika ayodukurowi zaidi kabinge munne wakajira numba ambo kajira chintu kutumikia kuruda lakini kufanywa zintu katika madhhabu tatuze taimo ila madhhabu ya Hanafi imo lakini maadamu sikizi watu te khiro jabu izi kutumikiloa hii ni katika urfu alistisna mtu maana khfara ma kufanywa zwa chintu ni mahtuma pesa ambo kwa kilo numba ambo kufanywa zwa chintu kama mobile map ka specific specification okay khasa iko ichiwa ni watu mape haba mtu hutumikiwa ada iyo uvila khasa na iyo of course haitumikilo wikira sharia kama mtu kwa da bait lakini kumaanisha mtana baadhi ya anti
na yucurfu mara huwa ni shariica baa diye fanyiso curfu isakana kilma ya asaga asli hu macnisha addu ah lakin shariica badiliile hu macnisha asaga isa soom naawani jisi otumurku rabta mana cintu isa utumikilo cibada khaasa i zaka ni maanaye ni tahira lakin isa fanyisa kwani zaka okay hukiro iyo curfu co curfu niya barabara inta khalifa shariica ama inta khalifa sharti iyo waan roobigii waa mugarka contract inta khalifa iyo hukiruwa zingine ni fasidi okay akhiri kwa alistishab alistishab maana niniyo ni mutu kurasha default asli kurasha chintu nao ini dalili isa mfano ayi chintu tayimu quranini kwao ni haramu tayimu katika dalili ya sharia kwao ni haramu usabato kwa ni halali bila dalili maana by default kila chintu ni halali ila chwa asi chambila ni haramu isa iyo vila alistishab isa for example mfano chwa ali nakufanya chintu mape ambo na kuja furuta mape pia tayimu qur'ani ni furuta iyo chuso ala toka kasan na kujo dalili ni kwa ni mubaha takwa da dalili yaka ni istishab maana chintu huwa ni jisa ayo yiku huwa jisa original ruling paka jibadiluwa isa vila atamasuku bidalili na aqliyin kurasha dalili ya aqili ambo ya sharia tasayo kondroluwa bostoe okay e, kaka dalili za istishab ni niyo dalili za chirana kudukura isa dalili si laki ziko kama isa huwa alladhi khalaqa lakuma fi al-ardi jami'an thumma istawa maana khinum billeni ma fi al-ardi chintu choko karkanti mujitu khinum bilile nfanyigizani maana ndinu ni halali tarani ila tena yani nrebela na ini masaa khilafia wa kwa madhabu wengine nao hawakhiri wada asli kila chintu ni haramu ila kwa kudalili kwao ni halali lakini madhabu ya shafiia asli zintu ni halali actually majority jumhuri chintu by default ni halali okay lamna kamu iko yakandra alistishab hali albara'a alasliya isa kila mtu ni innocent kila mtu maana ni bari ila chiwaye fanza proven kwa ni mtu fanza khalta kila mtu tako mtu nakuilwa deni ila chiwaye na hakata prove isa mtu chia cha damina vile mtu fulani deni mtanayo maana ya dalili haaminobi takambula asli kila mtu kwae ni free kwae ni innocent ndio sio lazima wewe kwenda prove yeso lazima kwenda prove kwa sio yeye kwa try dalili kwa damisi na kuvilua deni au mtu na mbigo ndiye huto prove so al bara'at al asliya maana ni innocence hiyo okay iko ingine istishabu wasfi thubuti some fine for example icho mtu na iwoa kwa hiyo wewe isewe kila wakati should assume kwa intasa mke onayo paka muda wa takasu kwa imla sire ayi chintu bash kasa mtu jwawe kasi zikuwae ete maradi mospitale lakini chwa ni chintu mape maana ye cha dai musuwe maradi short kama corona mtu chwa pete baada ya mumbiki tatu hasilowe kwa assume kwa intasa na corona kumbiga simu hai corona jisai lazima khiasa kwa ipo zile ila maradi mape mingine hayapolowi cha da mtu mape pete maradi sukari isa atash pita maka miaka miwili be usula sabat kwa inta sana yoto ila muda wa takhasu kwa ipozire maana iko mifano tumikilo wa zero kama izia cha fa mtu sana numba hiyo ndake ambo gari hii nda mtu fulani isa iwe ni mahala we iwe no ambo mtu mape teto lazima we kwa khadra kula shahidi kwa gari hii nda mtu fulani ila chawe kasi kwa inta nayo nijisio hata numba nijisio orashwa maana حاجة تساويك وقبله أوكي سد ذراعي ناو دليل أخير ني دليل يا كوربوا زينتو means كوربوا عندي زا زا جنتو شوفو فانا جنتو ما بين حرام إسا زينتو بيكو أنتو كاكا حرام إيو نا إيو هو زنا فانيو حرام لكن شافيه هاتو بكي زايد جسيو سد ذراعي لكن أخفصيراتو isa maana hiyo mada wa fasadi kwao ni preventive measure isa kalugha si tadharatu bikadha itakhadtu wasila tumikile wasila maana means
يبقى هو ذريعة يعني وسيلة. زيكو دليل بعد الدليل سمجرة ديني ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله سوى التنديني وانتو هو مبو شكوا مجيتو معنى وانتو سوى إسلامو هنرو هو مبو مستقامو نسين ريني كوا تاندا كخصان جنو قربا كوا تاندا يسوى مبو بوقتا دواو فيسب الله عدوا بغير علم ناو تم تندا مجيتو إذا ما دامو أو أو تقرم تندا مجيتو ناني سوى تنديني وو شيزي تكو ليد وكيرم تندا مجيتو. Hiyo ni mfano wa au mashekhe wa huu rasho sadu dharaya. Noi zaki lamna ningi ziko. Ziko zingine hukhiruwa. Mashekhe wa tukhira kwa wengine ni khilafu yu sadu dharaya. Mfano moi yiko ni kwa wantu kukanta karka makabrisa. Wantu kukanta makabrini. Kuziarata makabrina kukanta ningi. Maybe kufanya ibada mapi karka kabri ambukhsala apo. Ambukhsuma suma zintu apo. Iyo yo kanafsie yo sio mbovu lakini irebela kwa sababu huleta chimaliza mtu kenda kufanya shirki inachojua kenda mbele jambo hiyo sio al-ukufu maana mtu kaanta nyingi hapo kenda soma sala hapo ziko hadithi zirebego mtu kufanya ibada kaka kabri ya mtu mema karibu hapo kaanta kabri na kufanya ibada irebela so raizini dalili zote na isa kaimahima shtakpichiga muda hujuko taarud jisayo mtu kadro kudil nayo taarud na iyo suo ningi si nakuona isa ya pdf ingine nakuona pdf ingine hii barabara ok halatu taarud isa taarud ni niyo taarud ni dalili mbili kwa azu uso ka uso zina kupigana maana kama contradiction hizo dalili mbili kwa zina kwa kama contradiction isa hiyo bila taarud lakini hiyo haiko taarud katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini hiyo taarud huwa ni mtu ongoe tu mtu nasomo mara na kuna aya hizi kana za kupigana mbona hii hadhiria hii hadhiria huwa ni mtu mujtahid ndiye tu nakhtosho isa lamna gani aya takfanyo معاملنا ايو تقول لنا لم نغني هذه يكان ان امكن الجمع فيجمع بينهما تشوينا حضر كويسانيا تكويسانيا بيجز هاي حضر لي كويسانيا تشوينا حاضر سو انا خوفا نجرو شيئين اذا مفانو سكوم امتو صلى الله عليه وسلم معناه يسلش بين ريموت وعيدي يبوكي لك كويس للي مكه na ipokele hadithi ingine kwa isa lile mina shpindri isa hapo ni kama hutosho kwao ni contradiction zuu maramu kwa isa lile maka hapo maramu sa lile mina isa mashaykh wa khalifene akhiri siyo wengine wa kumanganyizi kakwae sa lile maka manzo numa enzele mina sa lile suna sa lichize watu mana mara pili ikumanganyiza mahala mo ila mna ilo na iko hadithi nyingine Mtume SAW hadithi la tantafiu min almaitati biihab wala asab stumikieni maiti igozie tambie stumikieni igozie maiti maana sima manfaatieni na iko hadithi nyingine hadi ayyama ihab dubigha faqad tahur igozi ishfanywa tahara ishfanywa tanning huwa ile tahara isa madhhabu ya Shafi'ia wa kumanganyize wa hadhi mudaire bego maana kasaba cho igozi itakufanywa itakumagadishwa itakufanywa tanning tabiri sisi za tanning hiyo almuhimu ni kwa igozi kwa ina kusafishwa safishwa lazima tu mashafi'i watatajisio cho magadishiza hujuza kutumikiliwa so sikumanganyiza hadithi mbili za lamna ilo ifanye jam'i laki au hanabila watete yu hadithi ya kandra na dalili ya Imamu Ahmad adigeni yu hadithi ya kandra ya adigo si manfaati geni ni akhiri wa umriwe Mtume SAW sabitika kwa ayo ii ni naskhi abrogation mane isa adige ichiwa ayo idha ishkadura kumanganyua huwesanyo mahala mui ichiwa ayo haitasawari kuhwesanyua takubandiga ila kwa zina kubigana kuangalwa tarikha di ina ulima tarikhu ichiwa tarikhi fathani kutumikilwa iyo ya akhiri
kwa kwao inafanya aburgeti ya pili, maana inakuna sikha hiyo ya kadra. Kisa Imam Ahmad ni kwa hapa kwa itu mikilele mna ilo vini kwa hizi hadira kuhesanya na muda mtu kuhesanyo lazima kwa na udagiri. Isa mtu hadira kuhujisha hivi gei kwa kwa mtu misawa sala maanishi ze ina magadishowa kwa daa hadithi ya pili ya dhe ina magadishowa. So mara kasa iyo madhabu khalifanuwa huwa isa Imam Ahmad rakhira hapa kwa kudagiri ya kumagadishowa hadira ni iyi ni nasikhila na iyo kwa akhiri umri bayo ya muda ahdi ustumi kireni sallallahu alayhi wasallam tumeko akhiri wakati wa akhiri mane ichiwa tarikha isobina kumara hadithi mbili na iwo lakini hii si tarikhi lini mtume hadigo su kwa tarikhi kadha mezi kadha lakini kwa yugani hadila mbili apu ufanyuwan in amkana tarajihi ufanyuwa tarajihi mane manzo ni jami yo numa ufanyuwa naskhi ni abrogation hii chimaiza ufanyuwa tarajihi ichiwa tarikha isobi ufanyuwa tarajihi huangala iyo nguvu huangalua na ijza kpatuwa yugani nguvuna basi mtu ureptama lakini haba apa apa hiko mobio lakini weshela tu kwao ni maana ya aqliya kwa hapo hadha kwa logical possibility tu daima tarjihi hupatikana isa chukupi tarjihi hufanyuwai tarjihi sista kuende za hufanyizua kopio ok na kupa mfano wa jam'i hadi zamani somu mtu wana ruhusa shadra kufunga ama kutuma sadaka chao pende kufunga itoma la sadaka yo inenra laki baada hapo zamani kujisio numa ye aya yuko somu ni fardhi gina gina soyo e hapa na kwa mfano mingine wa jamii na kupo fujiru hadire kul kullu min indillah kwa maana aya mape ya wanakwadwa maana washfanya zema wao hada zile zika mujitu washfanya ziwovu humaitamtume kwa denyo kabla aya ii maasabaka min hasanatin fa min Allahi kablai wa intusibhum sayiatun wa intusibhum sayiatun yakulu hathihi min indik zi hina ni suratu nisa yo ina da hamu shi kuwa nai sai ina isa sai ko kuwa na yo min ina sai hige hadini aina ma takunu yudrikumul maut wa in kunt wa law kuntum fi buruj mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah icho pata zema hada ile zika mujitu wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik washpata shari wada ila zekako habila mtume ila zekako chuma ya tia kul kullu min indillah mujiru dewa ambile zote zeka mujitu ziko isa abu mujiru dewa zote zeka mujitu chuma ya zeka kaya pili na aku mujiru hadila mna ingine hadige ma asabaka min hasanatin fa min Allah washpata zema zile zeka mujitu wa ma asabaka min sayiatin fa min nafsika chuku pata shari ila zeka nafsiyo isa sita kwa sanya hizi mashaykh wangalile wa hadhi yakul kullu min indillahi maana yake yote maana ya destiny ni kamujitu ni mujitu kadirilo maana ya ndishila mujitu na iwe kwa jabu itahtuuka iye mugrika lohi almahfudhi ni katika kudra ya pili iyi suka kwa kudra ni katika iyo natija maana ya chuko pata chunuchi wovu ni katika jabu zaifa nyizo kwa maa sabaka min sayiatin icho kupata dibu mape fa min nafsika ni karka zawe kasbeto maanae ziko aya zingine hu ayidoko kwa mtu ka amagi yake hupata dibu wa khabua maanae bima kasabate bima kasabate aidi kumiyo kamikono yinu yao kasbeto siyo lamna isa ifani za jamia izi mbigizi isa hadithi izi mbigizi na wangala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن انتك سماذني هداني يا ماذنك هدو اسماذني جوي دي حي على الصلاه نادك هدن كرك حديث اي ترى شو اتكوا ناس يسلوا قد حي على الصلاه جاد حي على الفلاح تقول حي على الفلاح ثم اذا حديث ينجي هديني هديه
كما يقول عدي فيقول لا حول ولا قوة إلا بالله. حديث ينجينا ناون إن ري بقال سيدنا عمر هديغ معناه يقول كما يقول المؤذن كلمة كلمة سوى الحيالتين كما حديث صحيح مسلم ينجينا متفق عليه هدي متد لا حول ولا قوة إلا بالله وهدوغر كحي على الصلاة إذا مرت غدا إذن بإذن أكو بيجانا لكن هي كان رني عموم يا بيلني خصوص معنى كل شيء انتو هداني يا مادين تكو هدو لكن استثناء exception كل ما إذن بغزة تو زح حي على الصلاة حي على الفلاح إذن بغزة زو بيكس فانيز exception so, يون ديو جمعي إذا چنگل ترجيح ناو فاني واي أوكي أبا مبغي إيوالكو زماني كو سومو مرة موهنو چويس خفونغا معنى نو خيار خفونغا أبو كوشة ستما صدقاء نوما يغا آية يكو على واجب خفونغوا إسا إيني نسخ سبتوا نسخ إسا قدروا خوصا نيوة إزي لازم أفنيوة نسخ أبا تاو تاريخ نيوة أوكي ترجيح نيجيسي نايو إيشو الدليل إنبيز نكو بيجانا مورا كوانا كوانا نكو بيجانا هو أنغالا جنسي الدليل إيشو أن إجماع نا قرآن نكو بيجانو هو بيسواني هو بيسوا إجماع إنبيغي قرآن نا سنة هو بيسوا قرآن إنبيغي زوازي بيجاني لكن إيشي واتو كركا أنغويو خسابو إجماع رو بيغانو خاغفانو ويو إيشي واسونا نقياسي قياسي قسونا بيسوان بي كخسان إجماعي نخ بيسوان بي القرآني مون رومي تقسو آغتا إين إجماعي نكود إزا مشيخي قرآني نكود إزا مجيتو إشتاق بيساي إسي إجماعي بيغي ناو فكرة ما بي ناو فكرة تخادر كوحدة سو لازم بكو هذا لكن جوعينا وفكرة تخادر هنا بك أخسان اسكي نحبسو إجماعين بغين بغي يا قرآن أوكي ما رأيكو نبدو متقنان بيو معنى إجماعين فهمو يا مشيخ ووته يو قرآن يو أيابي نكونو نكو انديو يفهمو ياكوتو فعنا بين الشيخ يمكو مجتهد نخصو ما آية يو نخفهم لمنا إلو نما الشيخ قبل يو قبل يو قزلوه في خنايتين رمباغي opposite ya aya hiyo isawe tukurasha aya hiyo ambayo tukurasha mashaikhu wa fiqheno tukurasha ya mashaikhu wa fiqheno kaxani ve aya fahamu lamna ilo ni fahamu yako na fahamu ya mashaikhu wote takhbisa ambe fahamu ya mashaikhu kasa hiyo aya ndishi la hapo khadira fasura lamna ningi okay ya pili qurani kaxani takhbisa ambe ya sunna sababu qurani huwa qat'iyatu thubuti ni mutawatiri ithibitiye 100% سنة وقدر كنا قد دلنا حديثي ما به حديث آحاد معني نظن راجحي معني ثبتي ما بي حقيقة قوي هديلا ني 90% سو 100% كما إذا سنة أنا قصنا بسوان به يا قياسي كسبب قياسي ما رو قدر قياسي زينجين كوني بعطيه مون رفعني قياسي برابر إني ما دام متفني زو قياسي أبا okay ni kiasi yako lakini isuna ni wabe okay chimaliza hiyo suna na hiyo ziko daraja chiwa hadithi mbili zina nakutoshwa kama ziko taarud hupiswani mbili hicho ni hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam yae fanyizo hizo yae hadigo kaulia na shtendo cha mtume yae hado na yae ufanyo hurasho yae hado hicho mtume sasa hadithi chini tu chimaliza fanyizo la mnambari hurasho yae hadigo kaxani uhenda kwa mara kintu cha ifa nzula mnambari kwa ni hasa ndiye kintu hicho isiko hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam hadio kwa sekeni qibla mudani tafanyo haja yinu ya choo wala speni mongo chimaliza siku moi msahaba wakuza gani naye numbani kake waiko sana kumbuka naye mene mtume nakufanya haja chooni mongo wekeze qibla من المتوبة صلى الله عليه وسلم ونقوه كذا قبلة لكن يكون رانا نومبا إذا كما شيخي وعدسيش تخبسان بغي يأي هديغو هين ركا قوائي ني خاصة مذهب يحنابلة اشتحتها قولية إيه جراش فعلية كسابو إيه هين ركواني خاصة كاكي نبينجيني كما شافعية وهديغي اشتخفني جمعي سيابا اشتكو هدكا قوات يومون رانا نومبا هجوزا kaibanyani hai ajuzi
sio takririya, iko mara huwa ni sunna ya takririya wa mtume sallallahu alaihi wasallam, enemuru na kufanya chintu mkhirilile tamreba nahenda kwa mara na ya mtume fanyizo ni imbali isa takririya abu ni duna upiswa fiilia mbele takririya kasaba iko mara chintu cha mtume khirilo wa kumashekha wa khalifene mingine wa dhile suu lazima kwa iyo ni katika sharia suu kwa ni sharia mpia ambu kwa iko khiafu mape iyo habu ndiyo dhaifu kulku ii kulku fiilia ok iko mara huangalua katika sanadi iyo tarjihi hadithi mbili zinakuna kama zinanafana na munu kwa daya munu kwa daya huangalua nani hadithi pokila na wantu wingi ambu huangalua orawi cho wantu wapokeo ni sawasawa hapa wantu ikumi hapa wantu ikumi huangalua wantu wapokeo nani haminuwa zaidi ok ichi waote kisa haminuwa ni sawa huangalua nani kukaribu na kisa iyo isa mfano wini niyo mfano akhiri na kapoyo tume sawasalam pokela kakuwaye mnowele mukewe maimuna se Ibn Abbas pokeo kakuwaye mnowele nai ni muhrim lafzi ya hadithi ya dini wa huwa muhrim isa muhrimu kadra fahamu kakuwaye manewe munra na umra ambuwa mukakahija umra tukakuwani umra manewe mukakahiramu umuna ya mnowele mukewe maimuna Ibn Abbas pokeo jisiyo chimaiza baada apo ipokela riwaya ingine maimuna ndiye bana kwa hadona kwa damtume nrowele sallallahu alaihi wasallam nrowele naye wa huwa halalun naye maana ramu karke ihramu halal maana sho wa do halal ni maana ingine ya halal kisa chama mina nani kuangalowa hamina maimuna ndiye maana ye chugolowaye ndiye maana ye ni kama the first hand information ndiye maana ye mtu umunra na kisa karibu na kisa ndiye uje pokee tu khadra kwa kafiri ambo khadra kwa maana si zilam namba wa huwa muhrimun ka lugha la arabu cha mtu ko maka karka haramu ukhadiro kwa da muhrim hata chwa ina nafanya umra so ichi wa ifasir la kwa huwa muhrimun kwa kwa umra na maka karka haram hiyo itakuwa ni jam'i lakini cha ifasir la kwa hiyo yingine cha kula tahadithi ya Ibn Abbas cha kurasha maimuna itakuwa hiyo ni tarjihi ambao hongola katika silsila maana ya watu kama wamo au mtu pokeo hata paka kama mtume sallallahu alaihi wasallam watu kama wamo fa yuqaddamu man zakan almusnadu ala almursali hadithi musnad ni hadithi ishikamano paka kama mtume mursali ni mtu mape poteza kama mtu mape ushila katika chain of narration katika silsila kisa musnad ndio piso wa mbele amu al-ali ala nazil ichiwayo sanadini ndre inge chigobe iyo chigobe ndio upisowa chwa mwantu wa tano apa iyo watu kumi wa amu urashayi kukharibu ambu marawahu sheikhano ala gheri ichiwa Bukhari na Muslimu wa pokeo hadithi iyo ambu Bukhari kupisowa ambele na hadithi za ziwo zingine ichiwa itu ushe taarud ni haba kutuka laki ishtuka ufunya jisio chimaliza na apa filmati ni mara kakamati ni huangalua izo kodi nafsi ichiwa apa yote ya shukupata ndiga yasa kwa tarjihi huangalua izo kodi ichiwa chintu inakthibitisha hupiso ambe kolko chintu china kwa do itashtuka maana ichiwa mtu na kwa da iku hadithi mape lakisa na kumbuga kheri sana kwa hada yasemi ichiwa ipokela mfano tu ipokela mtume sasa fainzi chintu fulani na hadithi ingine ni kwa tafanya basi urashowa iyo hadithi na kwa tukwa ifanyize alimuthbitu upiswa ambaye kulko nafi kakasane umutu wa tukwa kufanya henda kwa enda wa hiko kwa ukadiri kwa tukwa kufanya kufanya chintu kwa pia we humanisha hisi tu laki umutu na kwa tukwa chishtu ushire huwa na ilmu ya mazaidi khasa tani wantu awa ni masahaba ni wantu wakodi manafaki hiko chintu mabe mtumeo kwa ufanyizo so kakisha mukewe hati hafanyi jabu hii tuwe sasa hafanyi jabu hii lakini masahaba mingine hati fanyize na wewe kondiwo kwa meno ok fi dalala katika dalala ishtuka hupiswa ambele nasi ila zahiri isa faida ya ziji barato zahiri na nasi na mafumu ni kasa iyo ichiwa nasi hadithi mape nasi na ingine ni zahiri nasi hupiswa ambele hata aya ichiwa moi ni mantuki ingine ni mafumi hupiswa mantuku mbele kila tarjihi
zote za jibareto hizi zote sio ni sio kutumikia hapa takimi kiosi au bi amrin khariji na mtu mikula chintu mape ibanyani chintu mbagi kama for example wa mtu pokea yo una ilmu u ilmu ya muashkari u mshirika ilmu sio zote hizi ni ndia za tarjihi basi darsi ista kureba apa وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين